bila kufahamu sana. Bila mmoja. Na jeshi la polisi na dawati linafanya kazi vizuri sana. Bila mmoja. Matatizo kesi za Lindi, wazazi wa Lindi hawana ukweli. Asante baba. Nimeelewa kitu kimoja. Pigeni makofi. Tunaganzi kwa boda boda na watu wa bajaji wa bakaji. Si kweli mama. Uzaifu. Leo mina kufanya research. Dawati yako. Leo miongea na watu wa boda boda vizuri sana. Nenda mashuleni kafanya research. Hivi kweli mwanafunzi wa shule sekondari ya simu laki nne. Boda boda anaweza kununua simu ile. Lakini kuna watu wamejificha mgongoni kwa boda boda. Anantongoza mtumishi. Mwanafunzi yule. Anamnyenga. Anafanya naye mapenzi. Anabudumia. Anantia mimba, anabana wewe kisii, kanitafute boda boda, wewe mpenzi wako mtike. Na wa tarehe moja. Na mnada wa tarehe moja. Leo hii leo. Jeshi la polisi wanafahamu kabisa kabisa. Na wanafanya patuo vizuri. Mimi swala jeshi la polisi wanafanya vizuri. Alatio na bwana Hamisi na wengine wao. Mpaka pelelezi mimi nimekwenda pale nilipokea vizuri na nilioji vizuri. Mara moja. Leo unakwenda sehemu ya club Parisi. Mtu wa bajaji na boda boda kutafuta riziki. Unawakuta pale wanafunzi wa mnywa viduku wa shule sekondari. Asumbua na bajaji. Leo boda boda amekwenda usiku. Usiku wa manane amekwenda na kiu. Haujui kama wanafunzi wajua huyu ni mtu wa kawaida. Lakini leo yule mtoto anachukua mama yake mzazi. Sisi juu tulifanya research. Kuna jamaa mmoja mwenye sherehe alikuwa naye. Kwa jina simtaji. Nikamwambia kesi za kubaka za Lindi wanajua hao wazazi. Lakini kuna kitu kunajificha. Sio yule bwana akamwita yule binti. Mambo safi. Unakaa wapi? Nakaa Jamhuri. Kule uko hapa? Nimeenda kuja kustarehe na wazangu. Una kazi? Kama sina kazi yote. Akamwambia si yule akana njaribu anapima uwezo wake. Akamwambia mimi na shida kulala na wewe shilingi ngapi? Mwanafunzi yule anataja na mbele baba shilingi 30,000. Yule akamuliza swali dogo tu. Unaporudi nyumbani na kufungulia mlango nani? Akasema usipate taabu mama yangu simu haiki ndio nikimlipa nafungua mlango. Leo mzazi huyu anarudi tena jeshi la polisi anafungua kesi ya kubaka mwanao. Au kupewa mimba. Amepewa mimba. Anafahamu. Na utoto wa maisha na vikoba wanawake wanajua na mama vikoba vinawasumbua. Sisi tunakaa hapa stadium. Tunakaa hapa wengine wanagumiwa. Anakuja mtoto hapa stadium. Anakuja na kabu kwenye kamba. Dakika 20 mzima. Unaenda na ngukuru? Ah mimi sendi. Kilwa. Unaenda Kilwa? Mimi sendi. Unamjua kufanya nini? Mimi nimekuja mwanangu alipiga simu hapa. Lakini mtoto umri wake ana kibuku na ana simu. Mimi mama nakapwani nilijali. Watu wa pwani nilijali. Sala mwanamke kuna mwanamume jambo lingine hilo. Damu inatetemba hii. Lakini mtoto yule leo unanichukua, anarudi kwao na ulizulia leo wapi? Ah jana mimi nilichukua. Amekupa shilingi ngapi? Mimi nimeenda kule nipe 4000. 4000? Twende polisi. Alina polisi anishtaki, jeshi la polisi maskini. Amujui chochote. Unapokea maelezo ya watu, yule mtu anakaa mahabusu, anateseka, lakini mzazi anajua kabisa 4000 alipewa nyumba gani. Ndio maana kesi za Lindi zote ukiwa makini jeshi la polisi hakuna kesi za kubaka Lindi. Zipobebe kesi za kupeana. Leo mtoto hapo juu juu kulikuwa na nganya mamitani. Mimi nikaenda polisi. Yule mimi kanachukua mtoto nikapeleka kwa mtendaji wa mitani. Yule mtoto akaulizwa unatoka wapi? Natoka Nyangao. Nyangao ulifanya nini? Ndio utafuta kazi. Tukukupa kazi uko tayari kufanya? Akasema ndio. Abitafua kazi ile nusu saa mchoko wangu wa nyumba na kojo baruti. Amekwenda usiku ana dagaa. Ana nyumba kulala, ana hela guest. Unategemea nini? Watu wakijitia. Amekutana mtu, ametokea sabu huko. Atashinda kumrudisha kwa chakula. Anaweka hapa, anatumia. Mzazi makini. Kwa maana leo polisi kabla bado hajaripoti kituoni. Unakwenda mkajipanga mkajua kabisa polisi wangapi amehudhuria na nani anauma. Hivi kweli kama mzazi makini mwanao ndani hajalala. Unalala usingizi. Wewe mwanao sasa mtoto anasoma darasa 4. Unalala usingizi. Lakini unalala usingizi unakuja pale mtoto akirudi wewe umeenda kulala baba yako sija kuona. Vangu za shule hizo. 10,000 anapa 8,000 mama 2,000 ndio shuleni. Hii ni mipango maalum. Utatufunga, utatuweka magereza, ili jambo ugonjwa wa taifa. Na utandawazi ni kwa sisi, ni simu. Ndio.
Mimi nimeanza kubalea 98. Na tukoza mwanamke wale si haraka pilipili siwezi kupata. Bani chukua jua nishojua bati. Na mwanamke kija kwa mimi mshajiunge. Yule ndio anajua huyu anakuja. Sasa hivi mama kuna simu. Kuna message. Baby upo wapi? Mimi nipo wale si hapa nataka VIP. Ninafanya nini? Hivi unategemea nini? Utandawazi. Utandawazi ile game utatufunga. Mimi juzi nilikuwa na watu wa bandari Konge. Pale ajili ya kuweka chuo cha bandari hapa ajili ya watu wakasome. Yule jamaa ananiuliza mimi kichue. Mimi hapa nisike kujua wewe bila jamkutesha da. Ndarembe ni unipokea hapa. Hii mbona ile anataka mimi mwanafunzi anaenda kujisaidia anatoka kwa mwanafunzi ana touch. Karibu 400. Anaongea. Wewe fikiria mama kwa wewe sisi bwana bodo mimi paka sasa hivi na mkopo shilingi 10,000. Nina 2,200 nitanua touch mimi. Fikiria uwezi kupata bodaboda wote unaona wamenyoka wana njaa watani. Hakuna anayetaka mwanamke hapa tuchanganyane. Mwanamke sasa hivi 5,000-4,000. Mwenye mwana 8,000 utatongoza mama. Ila mama wasikudanganye, fanya mazoezi mashuleni mote. Na mbane mwanafunzi ni mwanafunzi juu zile sasa tani mwa. Mwana wanafunzi timu 3. Lindi kwa hapo Mkonge. Timu 3. Tena mdibu huyu. Mabwana wote watu wazima. Hakuna bodaboda wala bajaji. Lakini mimi nashukuru nimekuja hapa, lakini mimi ninakuambia fanya research, nafanya misi, niteni mashuleni utajua watu wengi. Na kama utapata boda boda mna simu 400. Ndio nikate nguo. Na ndo maana nikatangulia kusema sikia boda boda mna access kubwa ya kubaini uhalifu. Wongo kweli? Kwa mimi sijaja kusema hapa kwamba boda boda lakini na sisi si watu. Ndio. Damu si zinachemka. Na ukiona uwezi kuacha. Si ndio eh? Kwa hiyo na wewe ni binadamu lazima uyajue haya ili usifanye. Si ndio? Lakini nyinyi mna access ya kubaini uhalifu. Ndio kama alivyozungumza baba hapa kwamba mtoto ana touch inawezekana ni mtu anafanya kazi TRA ni mtu mwenye nyadhifa zake amekaa pale lakini mtoto anaambiwa ajifiche kwa mgongo wa boda boda au tarehe moja kwenye mnada na nyingi mimba zikija pale nasema mimba tarehe moja umeona na labda tulishamkamata mtu ameenda kubageni na familia tukija mara ya pili sio huyu alikuwa wa boda alikuwa wa tarehe moja umeona lakini pia ninyi mtusaidie sasa si ndo maana yake dhana ya polisi jamii ni pamoja na nyie sasa tuhakikishe usalama wetu kwanza na jamii yetu inayotuzunguka hayo mnayoyajua tunayatamani na sisi tuyajue ili tujenge nyumba moja hakuna haja ya kupiga ya kugombana wakati tunataka usalama si ndio cha kwanza ni usalama ili maendeleo yaendelee kwa hiyo tunaomba tushirikiane. Hatujaje hapa kumnyoshia mtu kidole. Tunajifunza sheria zipo. Na ukifanya hivi utapelekwa hivi, ukifanya hivi utafanywa hivi. Hayo najua mnayajua. Lakini haya mambo ya kijamii inawezekana wakati mwingine umefanya kwa kujisahau au umefanya kwa ajili ya mobu psychology. Wakati mwingine makundi yanachangia. Bwana wewe mwanamke yule mbona kama mboga tu yule mchicho wa mara moja tu umeona na unashawishika unaenda. Lakini tuzeni familia zenu. Familia yako mama unayemdharau ndo ambaye baadae ukianza kujiharishia uko sokoine pale sio kale katoto au huyo wa nje atakuja ni huyu mama ambaye unamdharau leo. Mpende, mthamini. Thamini watoto wako. Baba amesema watoto wengi walindi wanatumiwa kama mradi na wazazi wao. Uongo kweli? Sasa si na wewe sasa kwa sababu na si baba? Ndio. Simama kidete kwa familia. Lakini uko na familia hapa. Uko na familia hapa. Hawezi kuzimanage, si ndio? Watoto wa kula taenda huku na watoto wa kula tutabaki katikati mwisho wa siku una hata kwa kuja kukupa maji baadaye. Wameshakuwa mateja, wengine wameshakuwa machangudoa. Hakuna chochote ambacho kitakufaa baadaye. Kwa hiyo tuzeni watoto wenu. Jua tani out ya mtoto wako ameenda shule hajaenda. Amerudi ameandika hajaandika. Nguo hii umepata wapi? Chakula hichi kimekujaje humu ndani? Lazima ninyi kwa sababu unasema nyie ndio vitu vya familia. Uongo kweli? Lazima ujue kila kitu. Sio mama kila siku anabadilisha vigodo nini wanaita? Vijora. Ehe. Hivyo mwanamke umemooa, alafu kila siku yuko kwenye makombe. Wewe baba namna gani? Unapata shingapi? Huyo mama aende akawekeza kwenye makombe kila siku. Ndio huko anayokwenda kujifunza mambo mengi ambayo yasiofaa na kuja kukuletea nyumbani. Lakini kuna swala la ulawiti wa watoto. Simenisikia eh? Sasa hivi ndio yani ndio habari ya mjini. Paka kwenye familia wababa wanawageuza wanawake hivi. Kabisa.
lakini saizi imekuwa habari ya mjini, saizi ya kunogi kungine kuna noga huko. Tunaomba mtusaidie, baadaye tutakosa wa baba, kwa mama hatutazaa, watoto wetu wa kike hawataolewa. Hivi natokea nini? Mwisho wa siku tunakuwa Tanzania, na badala ya kuenda mbele tunataka jamani watu wazaliwe kwa sababu wanakufa. Sasa akiwa shoga tazaa azai, si ndio? Kwa hiyo tunaomba watoto wetu wengi sasa hivi Iringa huko, mtoto mdogo amelawiti watoto 19. Mtoto wa miaka 14 amelawiti watoto 19. Watoto wa kiume saizi kaeni nao wa baba. Uwe mentor kwake. Uwe mfano kwake. Yaani akikuangalia anasema huyu ni baba. Lakini kama umezaa huku na kule na kwenyewe na vijiwe unavyo vingi vidumu, wanasema vidumu na vile vidogo vidogo vyote unavyo. Wale watoto mwisho wa siku watajitafutia. Alafu na saizi watoto kama wanapenda ganda la ndizi, mongo anaanza kuingiliwa taratibu taratibu, siku moja unasikia tu anaitwa anti Hashimu. Sitakuumiza Na sasa kama inakuumiza, vaa viatu vya huyo mtoto ambaye unatamani kwenda kumuharibu wewe kama wewe. Si ndio Kama unaumia, umia kama yule ambaye unaenda kumuharibu. Yaani haipendezi. Haileti afya. Baba sasa anatamani hadi kujiua.